Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kupika viazi vya mchuzi na meatballs. Pia naomba sana unisupport kwa kusubscribe kwenye akaunti yangu kama bado hujasubscribe. Pishi hili ni tamu na ni rahisi sana kuandaa. Nitabandika sufuria jikoni, nitaweka mafuta. Mafuta yakipata moto nitaweka viungo. Nitaweka karafuu, iliki na bay leaf. Nitakoroga kisha nitaweka kitunguu saumu. Nitakoroga kwa muda dakika moja, nitaweka vitunguu maji. Nitakaanga vitunguu vyangu mpaka vilainike. Vianze kuwa na rangi ya brown lakini sio ile iliyokoza ni vikakamae. Kama video hapo inaonyesha hapo, viwe hivyo. Vitunguu vyangu vikilainika, nitaweka nyanya ya tunda moja, kisha nitaweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Kisha nitakoroga. Nitahakikisha nakoroga mpaka nyanya yangu ichanganyikane vizuri, kisha nitafunika niiache iive. Nitafunua kuangalia nyanya zangu kama zimeiva, hapo zipo tayari, nitachanganya. Hatua inayofuata nitaweka viungo. Nitaweka hizo magi cube, nitaweka binzari manjano, kisha nitaweka hicho kiungo cha nyama. Nitakoroga. Nitaendelea kukoroga na kupiga piga nyanya zangu ziendelee kulainika. Kisha nitaweka meatballs hizapo. Hizo nimezitoa kwenye freezer, kwa hiyo hazijayeyuka bado, zimeganda nitaweka. Kisha nitafunika. Nikifunika zitaiva na zitayeyuka ndio kama ambavyo inavyoonekana. Kisha nitaanza kuweka viazi. Nitaweka viazi vyangu huku nikivipanga vizuri. Nikishaweka viazi nitaweka maji. Nimetumia kikombe kimoja na nusu. Nitaweka chumvi kisha nitachanganya. Sio lazima utumie maji, unaweza kutumia supu. Mimi sikuwa na supu ndio maana nikaweka maji. Haya, nitafunika. Hapa nimefunua kuonesha tu vitu vimeanza kuchemka. Nitafunika mpaka maji yatakapopungua. Umeona viazi vyangu vimeanza vimeshaiva hapo na maji yamepungua kiasi. Nikihakikisha viazi vimeiva kabisa, nitaweka bata. Hiyo naweka bata. Nitasubiri mpaka bata yangu iyeyuke. Nitaanza kuikoroga hivyo kidogo kidogo. Sitaki kukoroga viazi kwa sababu vinaweza vikavunjika. Hatua inayofuata nitaweka tui la nazi. Hiyo naweka nazi. Naweka nazi ya kutosha. Kisha nitapunguza moto, nitaanza kuchanganya taratibu. Hapo nachanganya ili nisivunje viazi vyangu. Hivyo. Nitaendelea kuchanganya kwa muda bila kufunika kwanza mpaka vianze kuchemka tena. Hapo nachanganya. Usiache kukoroga koroga kwa sababu kukoroga koroga inasaidia hata nazi inaacha kukatika. Nikimaliza nitafunika upande ili mvuke utoke nje. Nitahakikisha napika mpaka tui langu la nazi linaiva na chakula chetu kitakuwa tayari kwa kuliwa. Chakula kinavutia. Hatua inayofuata nitaanza kupakua. Nitachukua sahani yangu nitaweka pembeni, nitaanza kupakua chakula changu. Chakula kinavutia, viazi vinavutia, chakula ni kitamu jamani. Siku moja moja unabadilisha mlo nyumbani. Sio chips tu, siku nyingine unapikia viazi vya mchuzi. Haya wapendwa, vipimo vya viungo nitaweka kwenye description box. Ukiwa unaangalia video kwa chini ukibonyeza imeandikwa more. Huwa naandika mara nyingi mle
viungo na kiasi chake. Hapo naweka nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Nashukuru, Mungu awabariki. Naomba sana usiache kulike, kucomment na naomba ushare na watu wengine. Tukutane video ijayo. Asante.